Kangundo na Simba mbadhi ile sekta ino kana side ino ya Mbenga ila siende na ete dhina muno vaye dhini wa YouTube streaming platform yunienda tuone performance na reaction ya mbadhi ino so far shambikisi ya kwa ni kalibu ingecha nikecha Afrodevit TV ni kwa temu ya seo kula kuonde mwabika kedha tu subscribe ete make sure ni wa subscribe like comment no share nikenda tuende kuyana ovamwe tambai wadhi wambe usiwe na thaukabu ni wa maima wadhi ula unale kilie mdhani wayo na wadhi uitwa akama kangundo idemu akama kangundo ni mwaki chama ukui wa maima aitie ndini wa wadhi usu wake na uo wadhi usungi uitwa Simba wadhi wake Alex Kasau Katombi ovala waitie niwe Simba ya Okamba na iwo ne wikuyu kana ni wokwete side ino ya Benga Music yomba the ino sieli siena similarities in that uni traded in Kenya wadhi wa maima mpya we at 22 na wadhi wake Katombi ulona like it like 7 days ago utraded at number 6 ovala wikit nesa na these two guys nimeka nesa when it comes to trading kana maumia wadhi ni lazima ulikendini wa trading music in Kenya na nengi na kuye kulika trading kuitha kuila isi wadhi ya msanio sunu invested a lot of cash kana mbesa on a production of ala wethu kisemba this is sielinu kuiwa kana production ya mbadhi isu yigitu nesa na mbadhi siambete nesa vyo na kinu kila au miame limeta ama meki ite shua ni that production production mwano ngu ya production is everything woka ni music the audio quality ila au miame kaji that yet another level woko na video the same so when an audio is good with ya voice ni kuiweka instrumento itaugiru nesa with ya wadhi usu ni weather chance take ata chao kompiti bande ni wa YouTube na nwede wa kompiti namba dingi bingi sumete nthe different so kulika trading with ya ni very nice na mundu ima ima na Katombi ni makunasi ndu nesa kana ni meka angite nesa kabala when it comes to music na ima kiyo make our music kana our music Benga Music ukedia ni yewika kana wadhi wa Benga ni wabikia na kuendeka muno na icho kuwa na wadhi wo ndulika trading na ime kite nesa na tuende na uma support because tuwa ma support with ya mbayi itu ya mukamba yoki lana mbali situ nisiende na ikata na idu kiewa so this is very great na mbali isi CLE na CNW Simba na wadhi wa akama kangundo ni wadhi museo vyo na imbadhi sieka nesa vyo na imbadhi makaya ma invested a lot and we need that in that with ya mbayi itu ni yedha dhipu yivaje olu when it comes to wadhi anyway tutetu wane video ndo nyo sita sibuwa but tuambo push the audios with nisi ya wikawa ya olu nisi ya maete ya kindu nike nina sio video maumia onasio tusio ketu ilo ele na tuende ya nauma support na pia artist ala angionde kana aini ala angionde umetie mbadhi tuende ya nauma push na tuende ya nauma kwa watakuwa kwa ikenda with yonamo ni maabikia na ikata na utrade nundu kutrade makai tila isi na with ya mwini alika trading music ni with ya awareness na with ya motivated so tuende na mapush tuende na masukumaike nda with ya namo ni maende ya na ukuna sindu nesa va ni Afrodevit TV na hivyo tukuwete ya all the trading topics to make sure that ni whether we entertained we informed na pia whether we educated make sure ni wa subscribe ni kenda tuende oku ya navumweta ambaye and thank you sana to maima na Katombi nundu wa utobambia video yitu ya omonde.